Joel chapter 1. Katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza. Joel chapter 1 verse number 17. Yohana 1:17. Joel 1:17. The Bible says the seed, nipatie message version. The seed in the field are dead. Mbegu zilizopale shambani zimefariki. Deserted. Lakini zingine zinatengwa. Green silos abandoned. Na chemba zingine zinaachiliwa. Who needs them? Ni nani anazihitaji? The crops have failed. Nao mimea imeangamia. All this because there is no vessel to be used. Hii yote inafanyika kwa sababu hakuna vyombo vya kufanyika kazi. But the Lord this afternoon. Lakini Bwana dhuhuri hii. Is looking for a vessel. Anaangalia chombo. That he can use to do any good work. Kufanya kazi yoyote jema. Joel has said that the barns are full. Joel anasema ni kwamba ghala zimejaa. Because there are no vessels. Kwa sababu hakuna vyombo. In the book of Matthew 9:38. Mathayo 9 Biblia inasema. Matthew 9:38. Mathayo 9:38. On your knees and pray. Katika magoti yenu na kuomba. For harvest hands. Kwa sababu ya mikono ya kuvuna. The Bible is encouraging us to pray this afternoon. Biblia inatuhamasisha kwamba tuweze kuomba. Oh, therefore pray the Lord of the harvest. Thank you media. Asante. Kwa sababu tuombe kwa sababu ya Mungu. To send out laborers into his harvest. Na ili aweze kuwatuma wafanyikazi katika mavuno. This is an appeal that was made. Hii ni ombi ambalo lilifanyika. Because the Lord is looking for vessels. Kwa sababu Mungu anatafuta. He's looking for laborers. Na natafuta wafanye kazi. But you are so many. Lakini sisi tu but you don't qualify. Lakini sisi hatutimii pale. God intended, created us with a purpose. Mungu alituumba kwa kusudi. Each individual. Na kila mtu. Was created according to God's purpose. Aliumbwa kulingana na kusudi la Mungu. And nobody came to this world by accident. Hakuna mtu alikuja duniani kwa ajali. Came to this world. Ulikuja kulimwengu. To fulfill your purpose. Na ili ufanyishe. But for you to fulfill your purpose. Lakini ile utimishe kusudi lako. There are steps you're supposed to take. Na hatua unafanya. You know, friends. Tunajua marafiki. Everything is created for a purpose. Kila kitu kimetengenezwa kwa sababu. Even a house, it has a purpose. Hata nyumba ina kusudi. Even a bicycle, it has a purpose. Hata kitu chochote kina kusudi. Even the keyboard has a purpose. Hata keyboard hapa ina kusudi. Even the guitar has a purpose. Hata gitaa iko na kusudi. Everything in this world has been created with a purpose. Do you know your purpose? Je, wajua kusudi lako? A chair is made for people to sit on. Kiti kimetengenezwa watu wakalie. A bed is made for people to sleep on. Na kitanda watu waweza kukakiralia. A piano is made to bring out music or to play music. Kile kimetengenezwa kwa sababu ya muziki. Nature is created. Na hali tunayoiona by God to declare his glory. Na ili ikatangaze ukuu. Do you know your purpose? Je, wajua kusudi lako? The book of Psalms chapter number 19. Zaburi 19. 1 and 2. Mstari wa kwanza na wa pili. The Bible says. Biblia inasema. The heavens declare the glory of God. Na mbingu zatangaza ukuu wa Mungu. The skies proclaim the work of his hands. Na mbingu zinatangaza kazi ya mikono yake. Day after day they pour out forth speech. Siku baada nyingine zinatoa sauti. Night after night they reveal knowledge. Usiku baada mwingine wanadhihirisha ufahamu. Can you imagine that is heavens? Je, wajua hata binguni? Because they are living according to their purpose. Zinaishi kulingana na kusudi lao. Do you know your purpose? Je, wajua kusudi lako? It would be very sad if creation was not used for its intended purpose. Itakuwa ni hali sio nzuri wakati inatumika kitu kinatumika kwa kusudi. If you buy a brand new car. Je, wakati labda utanunua gari. I never knew use it na usitumie. What a waste. Itakuwa ni ya kuharibika vipi? Itakuwa ni uharibifu. Our life is also our life will also be a waste if we don't glorify God with it. Maisha yetu itakuwa tu batili kama hatutamtukuza Mungu. Isaiah said in Isaiah 43 verse 7. Isaiah 43 mstari wa 7. Everyone who is called by my name. Yeyote aitwaye kwa jina langu. Whom I created for my glory. Ambaye nilimuumba kwa utukufu wangu. Whom I formed and made. Na ambaye nilimtengeneza. Everyone who is called by my name. Yeyote aliyeitwa kwa jina langu. Whom I have created for my glory. Yeyote niliyemuumba kwa utukufu wangu. I have formed him. Nimemuumba. Yes. Nimemtengeneza. I have made him. Nimemtengeneza. So that you may bring
God all the glory. Isaiah 64 verse 8. Yet you, anasema pia wewe, Lord and your father, kini sasa boa na wewe baba, we are the clay, sisi ni udongo, and you are our potter, na wewe ndiye mfinyanzi, and all we are the work of your hand, na sisi ni kazi ya mikono yako. Knowing this morning, tukijua hili asubuhi hii, the Lord wants to take us into a journey. Mungu anataka tukutuweka katika safari, because he wants to make us vessels of use, kwa sababu anataka kutengeneza vyombo vya kutumika, in his kingdom, katika ufalme wake. A pot is one of the vessels, na moja ama chungu ni moja ya vyombo. We humans are also referred to as vessels. Sisi pia tunatabulika kama vyombo. Jesus, Yesu, said that Paul was a chosen vessel. Alisema kwamba Paulo alikuwa chombo kilichochaguliwa. It doesn't matter his background. Haijalishi hali yake. But the moment he surrendered his life to Jesus Christ, kini wakati alitoa maisha yake kwa Kristo, the life to the potter, kwamba maisha yake to the potter, akaenda kwa mfinyanzi kunudai, the Lord made him a vessel. Mungu akamfanya chombo. Therefore nobody is beyond repair. Kwa hivyo kwa kuna mtu asiye, it doesn't matter your background, haijalishi hali yako, only surrender to the potter, lakini sikiza mfinyanzi, and he's going to make you a vessel. Na yeye atakutengeneza. In the book of Acts 9:15, Mitendo ya Mitume 15, the Lord said to Ananias, Biblia inasema Mungu akamnenea Anania, go, nenda, this man is my chosen instrument, kwamba huyu mtu ni chombo changu kilichochaguliwa. But the Lord said to him, but Mungu akamnenea, akamwambia, he's Ananias, huyu ni Anania, go, for he's a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, nenda, kwa sababu huu ni chombo changu ambacho nimekiweka mbele kwa Wayunani, before kings, mbele ya wafalme, and the children of Israel, pamoja na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Amen. We are going to look at four things, tutaangalia maneno manne, which makes you to qualify as a vessel, ambayo yanakufanya wewe ufanyike chombo. Because for now we are members, kwa sababu sisi ni wana, but there's a transition, na kutakuwa na muondoko, from a member, kutoka kuwa mwanamemba, to a vessel, na kufanyika chombo, because the barns are full, kwa sababu, and the harvest is ready, na mafuno yako tayari, but you don't qualify. Lakini hatujui, for us to qualify, ili tuweze kuhitimu, number one, nambari ya kwa availability, kwamba ni wewe kupatikana kwako, availability, kuwepo kwako, the vessel near the use, ni kwamba chombo ambacho kitatumika, is likely to be used, kitakuwa ni cha kutumika, it must be within the reach of the user, lazima hicho chombo kiwe karibu na mtumizi wake, you must be available, my sister and my brother, lazima uwepo wako, ndugu na dada, proximity or being near, hawakuwa karibu, also means availability, inamaanisha kupatikana. Sometimes the greatest ability we can have, wakati mwingine kupatikana kwetu tunaweza kuwa nako, availability, ni kupatikana kwetu. Think of somebody who has been bereaved, fikiria mtu ambaye aliyefiwa, and you say I cannot go because I don't have money, na anasema labda mimi sina pesa, but you know your availability means a lot, lakini unajua kupatikana kwako kunapatikana to that family, kuwa tu pale kwa ile jamii, that is mourning, ambayo inaomboleza, being a shoulder they can lean on, na kuwa mtu ambaye wanaweza kwenda kumlilia, you are a great supporter, wewe utakuwa msaidizi. Your availability means a lot, kupatikana kwako kunamaanisha sana. God can call us, Mungu anaweza tuita, to be within the range of his summons, na ili tukue karibu na wanao tutumia, that's the beginning of a life of meaningful discipleship, na hiyo itakuwa ni mwanzo tu wa kuwa mwanafunzi anayemaanisha. Be near the Lord, kuwa karibu na Bwana. Be near the Lord, kuwa karibu na Bwana. And a good example is Samuel, na kwa mfano mzuri alikuwa Samuel. Samuel was near Eli. Samuel alikuwa karibu when na Eli. When God called Samuel, wakati Mungu alimuita Samuel, he went straight to where Eli was, aenda na akaenda mahali Eli alikuwa, because he was near to the priest, kwa sababu alikuwa karibu na kuhani. Friends, rafiki yangu, availability, kupatikana, you must be near the user, lazima ukue na mwenye atakutumia, kuwe karibu. Just like a house or a shop in good condition, kama vile nyumba ama duka iliyo katika hali njema, in a convenient place, na mahali hapapo ni pazuri, is in great demand, inakuwa ni ya kutamani. When you have your house, kwamba katika nyumba yako, a rental house, nyumba ambayo ni ya kukodi, and it's so deep, na iko pale ndani sana. Friends, rafiki, one thing, jambo it loses its value, ni kwamba thamani yake, but a house that is near the road, lakini nyumba ambayo iko katika barabara, thamani yake iko juu, inapanda. Bwana asifiwe. Amen. Where are you? Je, uko wapi? Are you near? Wewe uko karibu ama uko mashinani ama uko ndani? You lose the value. Amen.
Isaiah 6 verse 8 says, Isaiah 6 mstari wa 8, then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? Je, nitamtuma nani? And who will go for us? Nani ataenda kwa niaba? Then I said, kisha nikasema, here I am. Ni hapa. Sent me, Lord. Nitume Bwana. Isaiah was near the Lord. Isaiah alikuwa karibu. He could not have heard the voice, it was far. Kwa sababu sauti nalikuwa mbali. He could not have heard the voice if he was far. Hagerisikia sauti angalikuwa mbali. But he heard the voice because he was near. Lakini alisikia sauti. Many times we miss the voice of the Lord. Wakati mwingine tunakosa sauti. Because of the distance. Kwa sababu ya umbali. My prayer is, ombi langu ni kwamba, be near the user. Kwamba utakuwa karibu sana na mwenye atakutumia. Bwana asifiwe. Amen. Become more conscious of God's presence. Kuwa mwenye kusikia sauti ama uwepo wa Bwana. And have an open heart to listen to him. Moyo uliofunguka kumsikiza. If you want to be close to someone, iwapo unataka kuwa karibu na mtu, you must communicate. Sharti uweze kuwasiliana. A husband and a wife. Mume na mke. Who live under the same roof. Ambao wanakaa katika. Do not necessarily feel closer to each other. Si sana sana wahisi kuwa pamoja. If they don't communicate. Kama hawana mawasiliano. Communication. Kwa mawasiliano. And proximity. Na kuwa ukaribu. Will make you a good vessel. Itakufanya wewe kufanyika chombo chema. Number two. Nambari ya pili. Empty vessel. Vitu ama chombo ambazo hazina kitu. The vessel cannot be used chombo hakiwezi when it is full. Wakati kimejaa. It has to be empty. Lazima kile chombo kiwe hakina kitu. You have to empty the cup before you have to empty the cup and clean it before using it. Lazima ukiosha kikombe na kiwe hakina kitu ili uweze kukitumia. There's no runner. Hakuna ile ya kuongezeka. There's no runner. Hakuna mkimbiaji. Hakuna mkimbiaji kuna. There's no runner who can run with a heavy bag. Hakuna mwenye riadha mwenye anaweza kimbia akiwa na mzigo. You even try to lose weight. Saa zingine labda tapoteza uzani wako. If you feel you are overweight for the race. Kama unasikia kwamba uzani wako haukuruhusu kwenye riadha. Romans 12 verse 2. Warumi 12 mstari wa 2. Do not conform to the pattern of this world. Ni kwamba usijiunganishe na hali za kidunia. But be transformed. Lakini ugeuzwe. By the renewing of your mind. Kwa kubadilishwa kwa mawazo. That you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Na ili ukadhibitishe ni nini kilicho kizuri cha kukubalika na kamili mbele za Mungu. Do not be conformed. Ni kwamba usiunganike. By the patterns of this world. Katika hali za kidunia. These are the things that make us to be full. Haya ni mambo ambayo yanatufanya tuwe tumejaa. The Lord is looking for a vessel that is empty. Lakini Bwana atafuta chombo ambacho hakijajaa. God cannot use a person filled with worldly things. Mungu hawezi mtumia mtu aliyejawa na mali mwingi. His focus is nothing but becoming rich and famous. Yeye tu anaangalia tu kufanyika maarufu na tajiri. He is preoccupied by the busy task of the earthly things. Na yeye ambaye anajishughulisha sana na mambo ya ulimwengu. Are you an empty vessel? Je, wewe ni kitu ambacho hakijajaa? The success rate becomes less. Ni kwamba hali yako ya kufanikiwa inapungua. When you have divided attention. Wakati wewe kumakinika kwako. The Bible says you cannot serve two masters. Biblia inasema wewe usiwatumikie mabwana wawili. Either for the light or the darkness. Either utumikie mwanga. You are either hot or cold. Ama wewe ni moto. But you cannot be lukewarm. Lakini huwezi kuwa vuguvugu. It is difficult to ride two horses at the same time. Ni vigumu kuendesha farasi wawili kwa wakati. Ama inawezekana? Haiwezekana. Bwana asifiwe. Amen. Are we together? Tuko pamoja. Number 3. Nambari ya 3. Clean vessel. Chombo safi. Even if the cup is near the user. Hata kama kikombe ki karibu na abaya na kitu. And it is empty. Na hakina kitu ndani. If it is dirty. Kama ni kichafu. With the filthy stains or mold. Na kiko na vitu ambazo ziko ndani. You'd not use it, would you? Hakitatumika. Je, wewe utatumia? Bwana asifiwe. Amen. When we were growing up, wakati tulikuwa tunakuwa, we had a neighbor. Tulikuwa na jirani. And this, let me talk about the mother. The mother of the children was very strict. Mama ya huyu kijana mtoto alikuwa and you know, children, time runs in the evening. During the day, time doesn't run. Na jioni unaonana wakati unakibia sana kuliko mchana. So the mother could tell them, I'm gone. Kwa hivyo mama angewaambia, you wash these utensils. Wash hizi vyombo. When she comes in the evening, na jioni atakaporejea, they are just where she left them. Anakuta vyombo ziko. And the children have been there the whole day. Na watoto wamekuwa pale siku yote. So the mother who said, mama atawaambia, please on the sufuria ya ugali. Mlete sufuria ya ugali. Just the way it was last night.
night, they made supper. It was not washed. It was placed on the jiko. Kama ilivyokuwa jana jioni haiko imeoshwa wakaiwekelea kwa jiko. And he put some water. Na akaweka maji. What will happen? Itafanyika nini? Maji inachemuka, sitachemuka. And then she put the flour. Kisha akaweka unga baada ya maji. What is the color of that ugali? Je, hiyo ugali itakuwa rangi gani? Black, wengine black, wengine nyeusi. Eh? Ati? Ati papu. Brown. And mind you, ini unga ya kusiaga. Si ile hostess, ile unga ya kusiaga. So the end of the day, baada ya siku, they'll have ugali, watapata ugali, but in another color. Lakini itakuwa rangi nyingine. The same case applies to us. Vile vile inafanyika kwetu. That vessel. Chombo kile. If it is not clean, kama si safi, what is the byproduct? Itakuwa mazao yako itakuwa nini? Bwana asifiwe. Amen. The unclean cup is unhygienic. Chombo ama kikombe ambacho ni chafu ni si cha afya. As we were brought, unajua squeeze kuna so many things squeeze za kulea watoto. Ukiona mtoto anawekwa kakitu kwa mdomo ati ndio si easy simuguze, simshaona hivyo. As when you are growing up. Sisi wakati tulikuwa tunakuwa. Ulikuwa na peo hiyo inaitwa nini? Chupa ya mtoto inaitwa nini? Daktari. Onyonyi. Iyo, unapewa iyo, ukisha nyonya, inawekwa hapo, inzi wana take over. Sindiyo? Yai. Nyenye ni E-age, yako kakitu kanawekwa, kanaitwa nini? Smoother. Ati? Ito? Ata sisi. Pacifier. Iyo. Sasa situ jilo iyo ya... Hey, hata zingine unaweka chini na umbwa inakuja. Kwani kulikuwa na umbwa? Thank you Pastor Millicent. At least I have a witness. Umbwa inaangusha hiyo chupa ya mtoto na inaanza kutafuna hiyo kitu. Na si tuli grow. Tulikuwa because of the grace. Kwa sababu ya umbwa inatafuna. Unajua umbwa ikifinya maziwa inatoka. Sasa itafinya. Amen. Amina. The vessel, chombo, when it is unclean, it is unhygienic. Wakati chombo ni chafu, it is harmful to your health. Na inakuwa ni si bora. The vessel must be clean. Lazima chombo kiwe safi. For our God is holy. Kwa sababu Mungu wetu ni. Our God is not clean, friends. Mungu wetu sio safi tu. Our God is holy. Mungu wetu ni mtakatifu. In the book of Isaiah 6:6-7. Katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Then one of the seraphim flew to me. Moja wa seraphim akaninenea. Having in his hand a live coal. Akiwa katika mkono wake makaa iliyo moto. With the tongs from the altar. Ambayo ilikuwa imeshikwa kutoka madhabahuni. And he touched my mouth with it. Na akaguza kinywa changu nalo. And said. Na akaninenea. Behold. Akasema tizama. This has touched your lips. Hii imekuguza midomo yako. Your iniquity is taken away. Uovu umeondolewa. And your sin is purged. Na dhambi zako zimeoshwa. And your sin has been. See that this has touched your lips. Kuona kwamba hili limekuguza midomo yako. Your guilt is taken away. Uovu wako umeondolewa. And your sins are atoned for. Na dhambi zako zimesamehewa. A person living immoral life should not preach to others. Mtu ambaye haishi maisha mema hafai kuwahubiria wengine. Telling them to stop living immoral life. Atuambia waache maisha ya uasi. A preacher, mhubiri, is not qualified to tell other Christians to live a life of holiness. If he himself is living an immoral double standard life. Kama yeye anaishi maisha ya kuwiri. But this is what happens nowadays. Lakini hili ndilo linatendeka. You say do as I say. Wanasema ufanye nisemavyo. Not as I do. Lakini kama jinsi nifanyavyo. Lakini Paulo alisema. Imitate me. Kwamba mniige. As I imitate Christ. Kama ninavyomuiga Kristo. Can you have the guts of telling somebody imitate me as I imitate Christ? Je, unaweza mwambia mtu akuige anavyoiga Kristo? Paulo alikuwa na because he knew his life. Kwa sababu alifahamu. There was no question in his life. Hakukuwa na maswali maisha yake. He lived a holy life. Aliishi maisha ya utakatifu. The Lord is looking for those vessels even now. Mungu anatafuta vyombo mpaka sasa za. Preachers are required to set an example of living a moral righteous life. Wahubiri wanafaa kuwa mfano wa maisha iliyo kamili. One day, siku moja,
There were two houses facing one another. Kulikuwa na nyumba mawili yalikuwa yanagemeana. One neighbor, ya jirani moja, washed her tablecloths. Akaosha zile vitambaa zake za mezani. And hung them on the line. Na akaziweka pale katika mkanda. This other neighbor, naye jirani mwingine, she watched them through her window. Alikuwa anazitizama kupitia kwa dirisha. And this is what she said. Na akasema hili. These tablecloths are not clean. Hizi vitambaa sio safi. And my neighbor thinks she has done it all. Na jirani yangu anafikiria amefanya vema sana. So she came and asked the neighbor. Akaja akamuuliza jirani. Your tablecloths are not clean. Akamwambia vitambaa zako sio safi. But this is what this neighbor said. Jirani akamjibu. Go and wash your window pane. Enenda uoshe vioo vya dirisha yako. And this afternoon. Na jio adhuhuri hii. Who has a problem? Ni nani aliye na shida? Is it the neighbor? Je, ni jirani? Or the window panes? Ama ni vioo vya dirisha? Ana kuna shida? Eh? Ni kioo. Vio. Na wewe nani yako shida kwako? Is it you? Or the word? Je, ni wewe uko na shida ama ni ulimwengu? Word, neno. Ama neno. Number 4. Nambari ya 4. Willing vessel. Vyombo ambavyo vinataka. A willing vessel. Chombo ambacho kinataka kutumika. When God created man, wakati Mungu alimuumba, God gave him free will. Akampatia hisia ambazo ni za kuchagua. Man can choose to love God. Mwanadamu anaweza chagua and serve him, Mungu na kumtumikia. Or can live a life to please himself by disobeying God. Anaweza amua kuishi maisha ambayo ni ya kujipendeza. In the book of Deuteronomy, 30:15. Kumbukumbu la Torati 30:15. The Bible says. Biblia inasema. See, I have set before you today. Angalia nimeweka mbele yako life and good. Kwamba maisha na vema. Death and evil. Kifo na ubaya, uovu. I set before you life and prosperity, death and destruction. But God respects our free will. Whatever you decide to do, God respects your free will. Ni kwamba Mungu anaheshimu maamuzi yetu. No wonder he says, I am not an intruder. Na yeye akasema mimi sitaingilia. I stand at the door of your heart. Ni kwamba mimi nitasimama mlangoni kwako. And knock. Na nitabisha. When you open, wakati utafungua, I will enter. Nitaingia. But if you don't open, lakini he cannot force himself. Yeye hata kurazimu. It's upon you to choose. Ni juu yako. The book of Luke 15:13. Luka 15:13. Luke 15. Luka 15. Verse 13. Mstari wa 13. And not long, not many days after. Na siku chache baadaye. Not many days after. Siku chache baadaye. The younger son gathered all together. Kijana mchanga akakusanya zote. Journeyed to a far country. Na akasafiri nchi ya mbali. And there wasted his possessions with prodigal living. Na akaharibu mali yake yote. Just stop it. You see, this is a choice. This son decided to be given what belongs to him. Huu ni uamuzi. Huu kijana alichagua kuchukua. And the father was very generous. Na bwanake babake akakuwa mkarimu. The son what belongs to him. Kijana kila kitu. But not long after that, lakini siku chache tu, the younger son got together all that he has set to the son can do. There he squandered his wealth in wild living. Mimi nasema kijana mchanga akakusanya vitu zake zote na akaenda kazi tu. It was a choice. Ilikuwa ni maamuzi. And the father did not want to force him. Na yeye hakutaka kumlazimisha. Against his will. Kwa kando na venye. Even this afternoon. Hata hivyo jioni. Whatever you choose to be. Ambalo lote unalichagua kuwa. Any vessel among the four vessels. Na chombo chochote kati ya. The Lord will honor your will. Ni kwamba Mungu ataheshimu. Because he cannot force you. Kwa sababu hata kulazimisha. How can we then activate our desire to serve God? Je, tunaweza fanya aje sisi kutaka kwetu kumtumikia Mungu? Number 1. Jambo la kwanza. Know how much God loves you. Ujue Mungu anakupenda jinsi kiasi gani. Love is reciprocal. Kwamba upendo ni wa kurejeshwa. If you know you are loved by someone. Kama unajua upendo wako kwa mtu. It is natural. Kwamba ni hali tu. That you'll have a desire to serve that person. Utaweza hata wewe kumtumikia huyo mtu. 1 John 4:11 says. Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 4. Dear friends. Nasema marafiki. Since God so loved us. Kwa kwamba Mungu na alitupenda sana. We also ought to love one another. Sisi tuwafaa kumpenda mtu na mwingine. Love. Kwamba kumpenda. When
went to Mauritius, wakati tulifika pale Mauritius, my number one take home was love. Kitu moja bacho nilirudi nayo ni kwamba ni love one another. Wale watu wanapendana. You can just say they love one another. Kwamba wanapendana. And those people loved visitors. Na pia wanapenda wageni sana. They show love. Wanaonyesha mapenzi. They live love. Wanapenda mapenzi. And you experience love. Na unahisi mapenzi. Because their love, it is love. Kwa sababu upendo wao ni upendo. It is genuine love. Kwa sababu they love with a sincere heart. Wanapenda they can do whatever they can at their capacity. Kila kitu wanaweza kifanya kulingana na uwezo. To make you feel that you are loved. Kwamba usikie kwamba umependwa. Jesus said, na Yesu akasema, you be known that you are my disciples. Kwamba mtajulikana nyinyi ni wafuasi wangu one another. Wakati mtapendana. Do you love one another? Je, tunapendana? Number two. Nambari ya pili. You know the dire need in the world. Kwamba utajua mahitaji ulimwenguni. What is the dire need in the world that you are living? Hitaji kuu ulimwengu ni nini? Look at what is happening in marriages. Angalia nini inatendeka katika doa. I know you watch news. Unaangalia habari. Almost every day. Karibu kila siku. Somebody killed his wife. Kuna mtu alimuua mke. A mother killed her children. Mama kamua watoto. And hanged herself. Na yeye akajitia kitani. That is what is trending in our news. Hiyo ndio inaenea sana but katika habari zetu. Is, lakini swali who has failed? Nani aliyefeli? We are the ones who have failed. Sisi ndio tumenoa. Because the Lord is looking for a vessel to use. Kwa sababu Mungu anatizama chombo cha kutumia. And can't find anybody who have qualified. Na hapati mtu ambaye amehitimu. But this morning. Lakini asubuhi. Bible says. Biblia inasema. The harvest is plentiful. Ni kwamba mavuno yako. But the workers are few. Lakini wafanyakazi ni wachache. Ask the Lord of the harvest. Muulize Mungu wa mavuno. Therefore. Je. To send out workers to the field. Kwamba watume wafanyakazi pale shambani. Pastor Millicent, I have just announced here that this afternoon at 1:30 we are going to Kiambu Hospital. And I remember telling the express service this morning after our bishop preached that there are people in those hospital beds. You are not one of them. For you being here, God is counting on you to go and give them the good news. These good news are free. Hey, habari hii ni nobody ya, charged you. Hakuna mtu aliyekulipisha. For you to be born again. Ili wewe kuokoka. Nobody charged you. Hakuna mtu alikulipisha. For you to be born again. Ili wewe those people kuokoka. Are living in pain. Wale watu wako katika hali. Waiting for somebody to give them hope. Na unatazamia. And yet you are full of hope. Na wewe umejazwa na tumaini. And you are here. Na uko mahali hapa. Can we go out? Tunaweza enda. Spread the good news. Na ili tueneze. See when we were in Mauritius. Wakati tulikuwa pale Mauritius. A speaker said. Mnenaji akasema that Paul preached the message kwamba Paulo alihubiri by two ways, kwa njia mbili. First and foremost by his own testimony or his own life, kwa kwanza ushuhuda wa maisha yake. Because Paul's life was just a message, kwa sababu maisha ya Paulo ilikuwa ni, and then the message of the cross, na pia ujumbe that if you can embrace the cross, iwapo kwamba you can love even the unlovable, kwamba utawapenda, because nobody was not created out of the image of God, kwa sababu hakuna mtu asiye hakuwa all created in the image and likeness of God. Wote tumeubwa kulingana na Mungu. But you know friends, we are not all privileged. Sisi wote there are those who are in prison. Kuna wale wako there are those who are in hospital beds. Wengine wako hospitali. But they are looking unto us. Wengi wanatutazamia. That you can give them hope. Kwamba tutawapatia. Being in hospital bed is not the end of life. Hospitali si mwisho. End of life is to know Jesus Christ. Mwisho wa maisha ni kumjua Yesu Kristo kama mwokozi wetu. God uses you more than more on the basis of a willing heart. Mungu anakutumia sana kwa wakati wewe unataka kutumika. Rather than on the basis of the abilities we possess. Lakini si kulingana na mali ambayo tumemiliki. God used the uneducated fisherman Peter. Mungu alimtumia mfuvi wa samaki Petero. Peter was unschooled. Petero hakuwa amelimika. Just an ordinary man. Alikuwa mtu tu wa kawaida. In the book of Acts 4:13. Matendo ya Mitume 4:13. When they saw the courage of Peter and John. Wakati waliona ukakamavu wa Petero. And realized that they were unschooled. Na wakagundua hawajaelimika. Now when they saw the boldness of Peter and John, wakati waliona ukakamavu wa Petro na Yohana, and perceived that they were uneducated and untrained men, na wakajua ni watu wasio soma na watu wasio elimika, they marveled, na kwamba walishangaa, and they realized, na wakagundua, that they had been with Jesus, kwamba walikuwa pamoja na Yesu, they had been with who, walikuwa pamoja na nani, with Jesus, na Yesu, and that made all the difference, na hiyo ikafanya tofauti sana. If you can avail yourself and be that vessel, kama utapatikana na ukue chombo, people will surely say, na watu watasema, that lady, kwamba yule that dada, man, kwamba yule dugu, walks with Jesus, yeye alitembea na Yesu, or Jesus lives in her life, ama Yesu anaishi katika maisha yake.
As I conclude, napohitimisha, D.L. Moody, D.L. Moody was a shoemaker. Alikuwa yeye ni mtu wa kushona viatu. When God called him, na Mungu akamuita, yet he became one of the famous evangelists. Lakini alifanyika mwinjilisti maarufu. God will use, Mungu atatumia, a vessel near him, na chombo kilicho karibu na yeye, an empty one, abacho hakijaja, a clean one, na abacho ni safi, and a person willing to be used, na mtu ambaye ameamua kutumika. If it is your desire to be a useful vessel, kama wewe ni waamuzi wako kufanyika chombo cha kutumika, be near the Lord. Wacha tuwe karibu na Mungu. Let us not be occupied by the things of the world. Tusikuwe tumejazwa na mambo ya ulimwengu. Let us be clean. Wacha tuwe safi, and be willing, na tuwe to serve him. Tunatumai kutumika. The choice is yours. Chaguo ni lako. Are you available? Je, wewe unapatikana? Are you empty? Je, wewe umejaa? Are you clean? Na wewe ni safi? Are you willing? Na wewe unataka if kutumika. You are here this morning, kama uko hapa asubuhi, that's your desire, that Lord, I want you to use me as a vessel. Na nitamanio lako kwamba Mungu akutumie. I want you to change me from being a member, nataka unibadilishe kutoka, and a faithful member, kuwa tu member ambaye ni mwaminifu, but not a fruitful member, lakini si member ambaye ako na matunda, because you have no fruits, kwa sababu hauna matunda, and the barns are empty, na zile ghala ziko, others are full, wengine zingine, because they are those who listen to the message, kwa sababu walisikia ujumbe, and they became vessels, na wakakufanyika. Now the empty barns zile ghala waiting upon us, zinazitarajia sisi be vessels, na ili tukafanyike hivyo. Therefore, if you are here this morning, iwapo uko hapa asubuhi, and that's the cry of your heart, na hiyo ndio ombi la moyo wako, hear God talks to people, unasikia Mungu akiwanenea watu, through visions, kupitia maono, through his word, kupitia neno lake, but you, and you ask, why not me, na unajiuliza, je, mbona si mimi? The Lord is saying, Mungu huyu asema, come near to me, njoo karibu nami, listen to me, unisikize as I talk to you, ninapokunenea. You are here this afternoon, uko hapa dhuhuri hii. The Lord is here to do you good. Bwana yu hapa kukutenda you mema. Can stand on your feet, unaweza and we pray together. Simama kwa miguu yako. You are Christ, Lord, I want you to use me. Kwamba unaomba Mungu, I want to be a vessel. Nataka kufanyika a vessel of honor. Chombo cha staha. Change my life. Kwamba unibadilishe, and make me a vessel. Na unifanye chombo. And you know there's a truth that you don't want anybody to see you. Therefore, let's close our eyes. Wacha tufunge macho yetu. So that when you stand, nobody can see you. Ili iwapo utasimama hakuna mtu atakuona. Yes, let's close your eyes. Tufunge macho yetu. Kama you desire the Lord to use you, na unataka Mungu akutumie, stand on your feet, and I'm going to pray for you. Simama kwa miguu yako. Amen, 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 amen. Amen. Our Father and our God, in the name of Jesus. Baba yetu katika jina la Yesu. We have a desire in our hearts. Tuko na tamanio moyoni. To be vessels. Kwamba tufanyike vyombo. Thank you, because time is up. Kwa asante kwa sababu Mungu umeyayoma. For us to be members. Sisi tufanyike members. Glory. Kwamba utukufu. There are no crowns for members. Hakuna zile vitu kwa watu. Crowns are for the vessels. Ni kwamba zile taji ni kwa vyombo. It's our prayer this afternoon. Niombe letu wa dhuhuri. Come and put a burden on us, your Lord. Kwamba ukaweka mzigo what we can do. Jachamba baba tunaweza fanya. This kingdom, katika ufalme, because you are redeeming time, kwa sababu unaokoa muda, for the days are evil, kwa sababu siku ni mbaya. We want to be near you, tunataka kuwa karibu na wewe. We want to be available, na tuwe tu we can hear you, Abba Father. We want to be empty, tunataka kuwa wazi. You can fill us skin in glory. We want to be clean, tunataka kuwa safi. We can be a dwelling place everlasting, Master, makao yako Bwana. And you are willing, na tunataka to be sent to you, Baba, wherever you want to send us, to your Father. Utatutumia. I want to commit my sisters and my brothers to you, zangu na zangu, Abba Father. You can see the desire of their hearts. It's only you, to your Lord, who can pick a call and touch their lips to your Father and send them, Jehovah Father, because you know they want to send them. We thank you this afternoon, and we honor you in Jesus' name. You're blessed. You may have your seats. Amen. Amina. Let's give a clap to the Lord. Tupigie Mungu wetu makofi.